wa now final BBI. So mimi naweza sema kwamba sisi tuna unga mkono BBI ambayo imetokea. Hasa tulisema kwamba tunataka more money, pesa nyingi kuja mashinani. Na hiyo sasa imewekwa. Na kitu ya muhimu zaidi, tulisema pesa ikuje mpaka kwa ward, ili kila ward iwe na nafasi ya kujiamulia wenyewe ni kazi gani ama ni maendeleo gani itafanyika. Kwa hivyo kwamba pendekezo ya BBI ambayo iko, pesa itakuja mashinani kwa ward. Na sasa itakuwa ajili ya itakuwa jukumu la watu wa ward kuamua ni kazi gani wanataka kufanya wakiongozwa na MP. Kama tuko na kasoro hapa na pale kidogo, hiyo itasuluhishwa baada ya watu kuzungumzia kidogo, alafu tuwe na mwelekeo mmoja, ili tukipeleka kwa hiyo referendum tuwe tu na yes, tusiwe na no. So hayo ndio natarajia itafanyika. Na mimi kama governor wa Vihiga, mimi ndio nitaongoza maneno ya BBI hapa Vihiga. Mimi ndio tapanga mikutano yote. So hata kama hamjasoma, mimi natafuta hiyo vitabu naangalia. Hivi karibuni nitaanza, baada ya sisi kupatiwa na go ahead from Nairobi, nita organize mikutano kwa kila ward, na tutafanya hiyo kazi na MCA kwa kila ward, ili watu waelewe ni kitu gani ambayo iko kwa BBI kabla hatujaenda kwa kura ya referendum. So usiwe na wasiwasi, mimi ndio nitasimamia. Hakuna mtu mwingine atasimamia BBI Vihiga County. Mimi ndio serikali hapa. Wakati mmesoma gazeti, si mmeona pale niko sasa? Nilikuwa number before 2015, Vihiga ilikuwa number 47 out of 47. Nimekaa kwa ofisi hiyo miaka 3 peke yake. Niko sasa number 11 out of 47. Si nimefanya kazi? Sasa nikiendelea kufanya kazi hivyo, wewe uniambie ni nani atanitoa kwa urais. Lakini wale ambao wanataka kura hata ya ugavana, yangu ni kuambia kwamba wangoje. Kwa vile mimi niko ndani ya ofisi, mimi ndio serikali. So hawa wangoje mpaka 2022. Wanipatie nafasi nitekeleze maendeleo ambayo nilitoa ahadi kwamba nitatekeleza. Kwa hivyo ningependa wale ambao wanataka hiyo kiti wangoje. Lakini nataka kuambia, haitakuwa rahisi kutoa mimi kwa ofisi hiyo. Hayo haitawezekana, itakuwa kazi ngumu. Kwa vile mimi ni mchapakazi, ugonjwa umekuwa ugonjwa hatari, na saa hii nazungumza hata kwa hospitali yetu hapa Vihiga. Sasa tuko na wagonjwa wengi sana, vitanda vyetu ambao tulikuwa tumeweka vimeanza kujaa. Kakamega tumekuwa na watu ambao wamekufa, hata chief of staff ule msaidizi wa governor amekufa. Kwa hivyo tuzingatie hii maneno ya COVID. Na Jumatatu mimi nitatoa, tuko na kamati ya county ambao tutakaa ana emergency, tuhakishe kwamba tunatoa mwelekeo ambao tutaendelea.